Mimi naitwa Remi Ongala. Wanasema umoja ni nguvu. Kwa sababu kama mnafanya huyu anakwenda huko polisi, mwingine anakwenda polisi. Kama mnakwenda na mnakuwa wote na kuwa kiongozi wenu mmoja anakwenda. Mimi nazungumzia kuhusu dili langu Kitabala. Kitabala inakwambia siku ya kufa wewe, ukisha kufa ile roho yako, manake wanasema na kizungu spirit, na sisi kwetu tunasema mzimu wako, unakwenda kwenye mto, inateremka paka baharini. Huko baharini ni dunia ingine, na ndio maana unaona bahari ni kubwa zaidi kupita udongo, kwa sababu watu wote waliokufa, spirit yote ya mtu yoyote, mizimu ya mtu yoyote, inakwenda baharini. Hapo baharini ni mahakama ya mwisho ya kukagua wewe ulimwenguni ulifanya nini ili uende sehemu pazuri au uzaliwe tena huko huko hapa hapa duniani kwenyewe mazambi. Duniani ni motoni, kwa sababu hakuna kitu chochote unaweza kufanya duniani bila kutoka jasho. Hata huyu bwana anapiga kamera, bwana Yan, anatoka jasho. Huyu mwana simama, anatoka jasho. Atome soma university, lazima utatoka jasho ili upate mahitaji yako ya kula. Kwa hiyo duniani hapa tulipo ni motoni. Mimi nimezaliwa katika msitu mnene. Wakati mama yangu alibeba mimba akazaa watoto, kila anapozaa mtoto anakufa, amezaa mara mbili, watoto wake wote wawili wamekufa. Ikabidi amebeba mimba ya tatu, mama mume wake na yeye wakaenda kwa mganga kuulizia kwa nini kila siku nikizaa watoto wanakufa. Akamwambia ule mtoto ni yule yule na jina lake litakuwa Mtoro. Kwa hiyo tutakupa dawa ili ukisikia ujauzito, ujauzito wa kuzaa, inabidi uende porini ukazae kwenye gogo la mti. Kwa hiyo nimezaliwa hapa katika msitu huu mnene. Kila mara anaitwa Mtoro, Mtoroki. Nimezaliwa katika msitu huu na kila siku nikikumbuka na kuja saa zingine kwenye msitu unazunguka sehemu nilipozaliwa mimi. Na sisi watu wa Kitabala katika dini yetu tunasali kila mara porini chini ya mti mkubwa kama huko hapa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaogopa kusali kwa sababu wa koloni walikuwa natua kila mara kusali, wakitukuta zingine tuko katika nyumba tunasali, wanatukamata, wanatupiga sana, wengine tunauawa kinyama, wanachimba shimo, wanatutia sisi wote ndani, wanapiga kibiriti, tunaungua. Tukaamua sasa yafaa tukasali porini chini ya mti mkubwa. Kwa hiyo nje tukawa tunasali porini, na kila mara hata nikiwa mjini lazima nakuja saa nyingine porini. Nakumbuka wakati sala zetu za Kitabala tunajiendeleza. Akina machozi, machozi yanakwenda na maji. Wengine tumelia muda mrefu wakati wa kikoloni, tulikuwa tunalia, tumeuzwa kama kuku, tumeuzwa kama nyama. Wakoloni, wakoloni,
Afrika musisahau Afrika tunanokumbusheni hata watoto zenu muambie tuliuzwa kama kuku tumechinjwa kama ngombe Afrika Tuponza, wema umetuponza wakati wamekuja tumewakaribisha lakini wakitupindua tumekuwa watumwa wamenyang'anya mali ya Afrika mali ya Afrika Afrika wamenyang'anya na sisi wa Afrika wenyewe tumeuzwa tumeuzwa kama kuku wa Afrika msisahau watoto zenu muambie Watata zenu mweleze Walijaribu kutukandamiza Wameleta madini zao Itukandamize sana Madini ya kikoloni Wameleta madini ya kisilamu Wale warabu Wameleta madini ya kikatoliki Wale wazungu Watu kandamize Kwanini Afrika mnijui Afrika kwanini mmelala Afrika fungua macho Kwanini hatuna mtume Afrika muna mtume Afrika muna mtume jamani Afrika ulimwenguni kote Huko mulipo muelewe Kwa nini hamna mtume Afrika? Kwa nini mzungu akubali jina la mkude? Kwa nini mzungu akubali jina la ngosha? Kwa nini mwarabu akubali jina la masawe? Nyinyi wa Afrika, kwa nini mnakubali? Majini nao, mungali mnapigia magoti. Ni wale wale, hawatutakie mema. Wema ukitenda sana pita zako usidhani nyuma usikubali zawadi wema wema kumanyoko Kwanza tujiulize sisi wa Afrika tumetoka wapi tunakwenda wapi mtume wetu ni nani sisi wa Afrika tujiulize mtume wetu ni nani wa Afrika mna mtume Afrika mna dini Dini yetu ya sisi wa Afrika Afrika mizimu yetu Mizimu ya wazee Mizimu ya mababu Yametupa nguvu Tumafukuze wa koloni Leo tumewafukuza Ungani mna wabudu wale wale Ni wale wale Hawatutakie mema Wale wa koloni hawatutakie mema Wanataka tukaombe wao Wanataka waje watufundishe sisi wa Afrika China akubali, Muhindi akubali Lakini wewe wa Afrika unakubali Nini Afrika Afrika tumuombe Mungu Afrika Tango nalikuwa mtango Wanelepia andarudi Nimeoa mke, nimezaa watoto, leo mimi ni mzee Eti atarudi, wanasema atarudi, Yesu atarudi, atarudi siku gani Kwanini wa Afrika muna danganyika, muna mrefu, amsituke Kwanini amsituke, eti atarudi, atarudi, atarudi siku gani Doctor, mimi ningeomba uendelee kuwapa vipande tu kwenye nyimbo zako. Wewe bwana unaambia naona watu washakuwa sumu na hiyo wape vigongo vile. Vigongo tu vipi? Wengine wanajifanya wao ni wema wanaimba nyimbo za mapenzi tu. Wewe wape vigongo. Wewe kumpa tu vigongo. Kama nyinyi hamna umoja, kwanza muwe na umoja. Sawa. Mkiwa na umoja
naweza kuambia wale na wakakuelezea. Sasa hatuna umoja sisi. Umoja nao ungekuwa na wawili. Wewe hapo unategemea yako, huyu anategemea yake, wewe unategemea yake, wewe unategemea yake. Lakini wewe peke yako ndio unataka kusema tukae hivi, tupige vicho vyetu tuelewe kitu gani za wapi. Unaona ukienda kile wala kwenda huyu anasema hivi, wewe ukienda unasema hivi. Huyu mwingine akina anasema hivi, huyu anasema hivi na kitaka mkutano kidogo. Sisi wote tungekuja. Nataka wewe mwenyekiti wetu ungeongea na wewe vizuri sana. Uwe mtetezo wa nyonge. Najua mwenyekiti wetu anaoimba. Najua nataka kufanya hivi. Sawa. Ndio kitaka tukae chini hapa tutakaa tuongee. Tutazungumza alafu mimi nakwenda kuzungumza nao. Karibu Bongo Town. Bongo maana yake ni akili. Kama huna akili huwezi kuishi hapa Dar es Salaam. Mimi naitwa Remi Ongala. Kwa sababu nyimbo zangu naimba kwa mahitaji ya watu wote duniani. Wapi sina mimi nyonge sina pesa mimi. Hii karanga shingapi? Mkopo. Paka nini? Mkopo? Za mkopo hamna. Bwana wewe. Unapoza kidogo. Hapana, nafikiri. Unapoza kidogo. Unajua tena? Mimi mnyonge bwana. Sawa, Remi mnyonge na mimi nakuelewa. Ngoja kutolee kwanza uyote. Hii size fresh Remi. Yes. Tunaona yende wapi? Yende bwana ona. Hii safi sana. Haielewi bwana. Hata wapi? Bwana kwenda nakwenda kutafuta zingine huko. Wapi? Huko mbele. Huko mbele. Hata kwangu ndio umenyima kula. Anakula hapa. Hata tunika la kula kidogo basi hapo. Maisha ni kutafuta. Ndio kutafuta. Hapo maisha ni akili. Kama una akili, hicho hicho unaweza kuwa na rafiki yako. Nyewe mlikuwa shule moja. Ndio. Utaona anakuwa bwana mkubwa. Wewe unakuwa kama kawaida. Kwa sababu ya nini yeye ametumia akili? Na inabidi wewe utumie akili vile vile juu ya kutafuta maisha. Sajie kama unatumia akili alafu unanyang'anywa mali yako na umetumia. Ile ni kosa. Ile ni kosa. Kama umefanya akili yako sawa na mali yako iko halali, hakuna mtu atakunyang'anya mali yako. Sasa hilo tunataka, hilo tunalolitaka hilo. Waeleze, wakumbushe kwamba wasitunyanyase ili tuweze kuendelea na sisi kama wao na tupate kidogo riziki kidogo angalau kuliwa na sisi mshikaji bure hapa sisi tunaambia amekomba kwamba unaambia sasa hivi ni usawa mbovu kishenzi leseni ikiwa hata kama ungekuwa na jelo tu hapo anakuambia aliyokupa leseni atuambie leseni yenyewe ni mbovu. Sasa maisha gani rafiki yangu? Unaambia juzi yani hapo unaambia likipita lile lori la sita nini kama umepanga biashara yako unashukuriwa unatoka katika lori hapo unapelekwa. Bwana mdogo soge hanikutupe. Soge hanikutupe. Bwana mdogo soge hanikutupe. Soge hanikutupe. Salam zake finishie mama, mama bengo kijiji ni palebo. Na wale wa bibi, salam zao. Litola chengena, salam zao. Tanga rumecha, salam zao. Na matimila, salam zao. Waeleze kwamba mimi si jambo bogo. Sema umoja ni nguvu. Kwa sababu kama mnafanya huyu anakwenda huko polisi, mwingine anakwenda polisi. Kama mnakwenda na umoja. Uwe nyumbani mama, unaona haya. Mikono mitupu mama, tutarudi vipi? Tumepoteza miaka mingi ndani ya Dar es Salaam.
Tabia gani? Kwa sababu mtu amekuja na heshima yake anacheza kwa namna yake. Akiwa mwanamke peke yake anacheza mwenyewe. Sasa wewe unakwenda pale kumshikashika, unataka nini? Hii nyimbo inaitwa Nyerere. Sasa nilikuwa napenda sisi wote tuseme Nyerere. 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 Mwalimu Nyerere kwanza alikuwa kiongozi wa kwanza katika Tanzania. Ni mtu ametokoa ushujaa wake kwanza amepigana na wazungu na uhuru wake sio kama uhuru wa watu wengine, ni uhuru wa bila damu. Kwa sababu kauli ya Nyerere inashinda hata bunduki. Tulikuwa hatukose umeme, wala hatukose maji, tulikuwa tunakula wote pamoja. Wakati ameacha uongozi ikawa tunayumba, tunakuwa kama tu ni mtumbwi juu ya bahari. Tumsifu Nyerere, Mwalimu Nyerere, Kambarage Nyerere. Watanzania wote lazima tuwe na kumbukumbu. Tuelezee watoto zetu hata vijukuu vyetu habari za Nyerere. Kitu kikubwa Nyerere amefanya. Kitu kikubwa Nyerere amefanya Tanzania hii. Kutukutanisha wote wa Tanzania. Tulisani moja. Ukiwa Mbena, ukitaka kwenda kuoa Umasai, unakwenda bila wasiwasi. Mbena na Masai ni tofauti. Lakini unaweza kwenda Masaini ukaopoa ngoma na ukakaribishwa ukala nyama na unachukua ngoma yako unarudi nayo. Sababu ya Nyerere. Yaani biasi.
wasiwasi, sina hata wasiwasi. Sina tatizo lolote. Unacheka kizanzibari dada. Na wewe unanichimba kweli. Kizanzibari unakijua wewe. Basi nacheka Kipemba. Barabara basi kunywa bia sasa kwanza. Bwana hiyo bia ile yenyewe utalipa. Nakumbuka nini? Msikilize umponge huyo jamaa, naona anaingia mwenyewe. Una mke? Basi na bwana ingekuwa hivi ndio labda wewe ndio utakuwa wa kwanza. Atakushinda ndio wa kwanza, hata sina haja ya kuolewa. Wewe kwani una watoto wewe? Nao sana. Wa nani hao? Wa kwangu mwenyewe. Uliwapata wapi? Utaka niwapate wapi? Wewe haya. Nao sana. Basi hamna tabu, mimi nitaongeza wangu. Wakati wa Nyerere hakuna mgao wa umeme. Wakati wa Nyerere CCM ilikuwa tafu sana, sio siku hizi. CCM imemalizika, imemalizika, imekwisha, imekwisha kabisa. CCM yamekwisha, imepitwa na wakati. Tumchagua mwenyewe tunampenda. Tizama nchi hii imeuzwa na Wahindi na Waarabu. Wakati wako Nyerere kulikuwa kanisa moja tu, kulikuwa msikiti moja tu, lakini siku hizi misikiti 40 mpaka kanisa 50. Usiku hatulali, eti amuka, amuka. Utaniamsha mimi, unenye imelala vipi? Huu ni huo. Narudi nyumbani. Narudi.
Narudi Botswana, Narudi Afrika Kusini, Mandela. Narudi nyumbani, narudi.